Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, natumai mwazima. Ni Alhamisi mpya ambao Bwana ametubariki. Hebu ukiwa uko karibu na mwenzako na kusii umsalimie kwa niaba yangu. Mwambie mtumishi JR Monyo amekusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ni Alhamisi ambao kila Alhamisi tuko na vipindi hivi vya kuendeleza kumega mkate, maana alisema katika neno lake tufanye hivi kwa ukumbusho wake. Kwa hivyo wakati tunapoendelea kusemezana katika habari za neno, basi tunamega mwili wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Si ule mkate mnaodhania, mkate ni huu ambao unatutia uzima. Tukiangalia Alhamisi iliyopita, nilihubiri kuhusu nguvu ndani ya nadhiri, na tukaona jinsi watumishi kadhaa walivyoweka nadhiri na zile nadhiri zao zilivyotimia. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiangalia pia Yakobo, tukapata Yakobo aliweka nadhiri, akamwambia Bwana, nikifanya ninaweka nadhiri hii, ukinipeleka huku na unirudishe salama, nami nitafanya ABCD. Na hakika alifanikiwa. Tukapata pia habari za Ana aliyekuwa tasa, aliyekuwa akijeliwa na mke mwenza ambaye ni Penina. Hakiwa anakejiliwa hata na majirani waliokuwa wamewazunguka, wana vijiji karibia wote. Wanamwambia, wewe unakula tu na kunona hapa mbele ya mume wako, lakini hata umpatii mume wako baraka ya mtoto. Angalia vile mke mwenzako, hata wewe usitahili kuwa hapa. Ana akawa na uchungu ndani ya roho. Ana akawa na ugua ndani ya roho. Lakini akasoma vitabu vya Torati ambayo kwa wakati huo inaitwa Torati ya Musa. Basi akakumbuka kuhusu nadhiri. Akakumbuka hata hapa nikienda kwa waombezi wa kila aina, nitaombewa kweli, lakini kuna nguvu ndani ya nadhiri. Na Ana akasema, wacha nimjaribu huyu Bwana kama vile Yakobo alivyofanya. Naye hakika akamjaribu Bwana, na Bwana akampatia mtoto Samueli. Jina la tasa likaisha kuanzia hapo. Ingawaje Ana alipopata huyo mtoto, lakini unaambiwa wakati unapoweka nadhiri, hakika lazima uiondoe. Tumsifu Yesu Kristo. Tukaangalia paka pia habari za Yefta katika Waamuzi 10:11, jinsi Yefta alipofika mahali akaona vita vimechacha, vita vimezidi, hawezi yeye tena. Akasema, akakumbuka habari za watu waliopita nyuma yake, akakumbuka habari za kina Yakobo, akasema, Yakobo alifanyaje? Hao watumishi waliopita mbele yangu walifanyaje? Akakumbuka, huyu Bwana hachezi na nadhiri. Ukimjaribu na nadhiri huyu Bwana, naye anakutimizia. Lakini ole wako uweke nadhiri ukose kuitimiza. Tumsifu Bwana tu Yesu Kristo. Basi tukapata Yefta akafanikiwa katika vita vile, na hakika ilikuwa uchungu kwa Yefta kumtoa mtoto wake. Nenda usome hiyo kitabu cha Waamuzi 10:11. Utapata habari za Yefta, jinsi alivyoweka nadhiri na nadhiri gani aliyoiweka. Tumsifu Yesu Kristo. Wengi wetu sahii tunalia ndani ya ndoa, wengi wetu tunalia hata katika kusanyiko, tunakufa nguvu za kumtumikia Bwana, kwa sababu kumbe nadhiri zilikuwa zimedhirika ndani mwetu, tukazisahau. Wengine waliingia katika kusanyiko wakawa wamemwambia Bwana, hakika ukinibariki na mume, basi nami nitakununulia viti 10, nitahakikisha ndani ya hii kanisa nitajinunua matofali 10. Na kweli alifanikiwa, alipata mume, alipata mtoto ndani ya hiyo nadhiri yake, kwa sababu hakuna aliyeweka nadhiri akakosa kufanikiwa kwa jambo lake. Sasa amefanikiwa, amesahau yale matofali 10, ameleta 5. Yale 5 amemwachia nani? Tumsifu Yesu Kristo. Mwingine ameweka viti 10, amepeleka viti 5. Nadhiri yake ameisahau. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jambo lake limefanikiwa. Wengi sasa katika ndoa yao, wengine walisema, Bwana ukinibariki na mke, hakika nitamtunza, nitamwangalia kama malikia, nitamlinda huyu mke wangu. Bwana, naomba unibariki na mke, nimekaa sana bila mke, nimekaa sana bila mume. Hakika ukapata, kwa sababu uliweka nadhiri, ukapata huyo mume. Sasa hii huyo mume umemgeuka, umemwona kuwa ni mume jichochongo. Sasa hii mume umemgeuka, umemwona ni mlevi. Sasa unasahau ile nadhiri yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo nadhiri inakukula polepole, inakuangamiza polepole, inakupoteza tu polepole, kwa sababu hujaiondoa nadhiri yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ole wako ndugu yangu usipokumbuka kufuatilizia na nadhiri ulizoziweka, na uliziweka kwa kinywa chako,
zitafakari na uende ukaziondoe. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha leo twende tusome kitabu cha Isaya 19 mstari wa 21. Hii ni habari ya wana Israeli wakiwa wanamenyana na Wamisri. Wamisri wamewashinda ujanja, ingawaje wana Israeli ni wengi, lakini Wamisri ni wajanja kuliko. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha tusome uangalie ndani ya nadhiri, kumbe Bwana huwa anajitukuza. Sasa wewe imagine, kumbe Bwana anajitukuza ndani ya nadhiri, alafu wewe unakosa kuiondoa. Kumaanisha umempatia shetani nafasi ya kwenda kumkejeli huyu Mungu, na ndio maana hapo hasira zake zinawaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio unapata mtu aliweka nadhiri, sasa ile nadhiri amekosa, amejisahau kabisa, amesahau. Sasa Bwana wakati amekasirika, anaanza kusema oh nimerogwa, oh sijui ndoa yangu, oh sijui, anaenda kukimbia kwa waombezi wa high altar. Kwa kila aina akikimbia, akifukuzwa, anakana kwamba ni mchawi, anafukuzwa na wanga wenzake. Lakini ni nadhiri tu, ulikosa kuiondoa ndugu yangu. Ulikosa kuiondoa dada yangu unayenitazama katika channel hii. Jaribu tafakari nadhiri zako ziko wapi, ukaziondoe. Wacha tusome Isaya 19 mstari wa 21. Na Bwana atajulikana na Wamisri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Unasikia hapa venye naambiwa na kuzitekeleza? Usiweke nadhiri na ukakosa kuitekeleza. Unaambiwa na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri, akapiga na kuponya. Kumaanisha ukitoa nadhiri yako, basi hata kama kulikuwa kumeletwa ile nadhiri imesababisha magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kansa, unaanza kupata uponyaji. Imagine automatic, hata uwezi kutoa mamilioni jocha, hauwezi kutoa malaki jocha. Uponyaji unaanza kwa sababu umegundua siri. Kumbe uliweka nadhiri kanisani ya meza, ukasema Bwana ukinifanikia na mtoto, ukinibariki na kazi, mshahara wangu wa kwanza Bwana nitakupa. Lakini ulipopata huo mshahara wa kwanza ukaona ni mdogo, majukumu yako yakawa yako juu, kwa sababu yule mwovu alikufunga akakuwekea pazia. Tumsifu Yesu Kristo. Ukashikilia ule mshahara ukasema lakini Bwana naelewa, wacha nitoe kiasi hiki, nitatoa siku nyingine. Hiyo siku nyingine imepita, ndio hivyo inaendelea kupita na pita, mpaka hata sasa kuna watoto wenye miaka 15 hujamaliza nadhiri yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hiyo nadhiri inakumaliza, inakuua. Lakini Bwana anasema wakati utakapoiondoa, kama alikuwa ameachilia magonjwa, basi atakuponya bure. Imagine neno zuri hili linalotubariki na kutuponya mili na roho zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya katika siku hiyo. Itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Kumaanisha sasa wakati utakapokumbuka uliweka nadhiri wapi, uliweka nadhiri zako za aina gani, ukaenda ukaziondoa, basi unapata uponyaji, unapata uzima. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21. Tusome tupate habari hizi. Bwana anasemaje kuhusu nadhiri? Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu. Naambiwa kabisa, maandiko yanasema usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hata acha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Kwa hivyo kumbe watu wanatenda dhambi kupitia nadhiri. Kumbe wakati uliweka nadhiri, ukikosa kuiondoa ni dhambi, itakunyima mbingu. Hebu tafakari jambo hilo, tusikose inchi yenye kumiminika asali na maziwa. Jiunge nami kwa Alhamisi inayokuja tukiendeleza ujumbe huu, na kusii tuzidi kuombeana, na kusii tuzidi pia kupendana, na zaidi ya yote Bwana akulinde na kukubariki. Amina.
Yeah.